Habari yako bwana? Yes. Namna gani? Nauza viatu hapo bwana. Angalia kiatu hapo. Ah, nauza makweli nauza viatu hapa. Hizi namna gani? Hizi zimeingia tu last week. Hizi zimetoka majuu. Hii inakaa kama ya juta si. Hiyo ni kiatu nzuri sana. Bupima hiyo. Hii ni kama mmakabaka kwa. Angalia. Hii ni ya mama na mwanakani mmoja. Hii unaanza hata pea watu. Hapana, hii ni unisex. Waje mambo ya uniform ndugu yangu hii. Waje mambo ya uniform. Si uniform hii inaweza valiwa, yani unaweza mwanamke anaweza vaa mwanaume pia vaa. Unaita uniform? Unisex, yani unisex. Tena mambo ya hii ni ya watoto. Waje mambo ya sex. Si unaweza chukulia hata bibi. Ngoja kwanza. Hii ni ngapi ya Judas hii? Hii kuna mtu alikuwa anataka kuchukua mara 2000 nikamwambia hapa. Alikuwa anajua atakupata hapo. Hii ni pay 15. 15 wapi? Haraka tu wewe. Hii ni pay moja eh. Ngoja kwanza bwana. Na mahali yako na nimefikia. Chana maneno ya gono ndugu yangu. Si unajua hii kiatu hiki nilitaka? Waje nikupe 100. Sasa 100 namna gani bwana? Nakuuzia kiatu hiki, kiatu mtu hata mtoto wako atavaa. Hii ni kiatu haita nini hapa sasa hivi. Bwana angalia hii soli. Angalia hii soli. Hii ni leather bwana. Sikatai. Waje chukua 100. Sasa 100 namna gani? Kiatu ya 1500 nachukua na 100 ndugu yangu bwana. Waje namna gani ndugu yangu? Si 100 ndio iko kwa nini? Nimetoka mbali bwana. Mimi nimetoka mbali sana bwana. Nimetoka Kitengela na naishi Rungai bwana. Mguu nigeuza kiatu alafu sasa unataka kunipatia. Sasa chukue 100 ndugu yangu. Sasa 100 kiatu ya 1500 ndugu yangu bwana. Sasa kama ni ngumu usivae mwenyewe na mwanakani. Ah basi nipatie basi hiyo 100 basi niende. Hey bwana una bagi hadi kie. Ah chukua 70 basi. Sasa 70 kutoka kwa 100 ndugu yangu. Kwa 70. Sasa 70. Sasa itakuwa na mwanakani ndugu yangu. Sina hata fare ya kuenda nyumbani. Sasa unatembea na shida yako na mwanakani. Kama nikutembea na shida kwa mimi kuna shida yangu hapa bado kunisema basi. Nipatie 70 basi. Kama umeona hiyo itakufurahisha nisaidie 70 basi. 70 niko na 30. Yatu ya 1500 unachukua na nini? Niko na 30 popo hapa. Nipatie tu niende kwa. 30 popo. Patie tu sana fanya namna gani tatembea hadi mpaka Rungai. Ukie kesho. Wewe nipatie tu niende. Ukie kesho. Acha ni. Tena nikujie kesho. Ukie kesho. Wewe mtaji kununua kiatu achana na wewe bwana. Sasa 70 inachukua na mpaka gani? Acha bwana. Kwani lazima ninunue kiatu na mwana gani wewe? Sasa 70 kiatu ya 1500 na kupata. Bwana una adhabu bwana. 70 umeogota umechukua. Chukua kiatu peleke. Matoka Rungai mpaka hapo umeogota 70 po. Sisi tuongelee watu wanafanya biashara wao. Kama nikuuza uzie mtu ni willing zenda willing buy hapana kunilazimisha hapa na mwana gani? Kiatu imekutosha sununue kiatu. Kiatu imekuta na unauza kiatu kama ajuta zinakuja kunilazimisha. Kiatu ya 1500 kushabai sasa. Atembea mguu kama unaenda na mwana gani? Hapana bwana. Hiyo tabia si nzuri bwana. Promote watu bwana. Kupromote nimesema chukua 70 hapo. Sasa 70 kiatu ya 1500. Kama ni nguvu vaa mwenyewe. Ama utembee mguu mpaka Rungai. Na mwana gani huyu jamaa? Ekona mimi nimekuwa mguu unakuja kunizumishia. Mimi mwenyewe navaa ukara hapa na mwana gani huyu jamaa? Eh? Unakuja kiatu sasa kiatu kwanza kiatu ni kama makata ngozi hapa juu. Nakaa kama ajuta sasa. Hiyo chapana mwana gani?